Kwa rangi ama? Sasa tunaifanyia nini? Hiyo nayo ni rangi lakini. Hii rangi inaitwa. Na vimbanga yenyewe inakaa tu hivyo. Aha. Hivyo tu iko sawa. Naona hata venye iko chonjo. Mbele kwa bampa kuna mahali nimeona basi kidogo. Oh, iko mingi. Iko na ma imevimba vimba hivyo. Na back tu hata upige rangi yoyote hata ikuwe gani. Na back tu. Hata unaona hii rangi inakuanga mingi. Hii sio kidogo.